kweka ila ya wazungu. No, ila kejafanywa ni wazungu. Kabati mzungu adochi nafanya ngulu ila. Ila ifanywa ne majini ya zamba mnyezi mungu. Ya amaluna lahu ma yasha mima harib wa tamathil wa jifanin. Kaljawab wa kuduri rasiat. Ya babo fundi. Ngamziri yok ebezi siwa yuzoti komori. Ya alama ne ngulu iyo. Alama ya bili. Wa komori haina mrieto hama jini. Harongo wala ngi difference. Ejini ila ilanda. Wandu waja wafungwa huu. Huishamruko mora haji na rongo ashi Somali. Yewe inguta kwenjini jini la kisomali komori. Wansinda wala waja wafungwa huu. Huishamruko haji na rongo wa kiswahili. Vipi hali. Yewe inguta kwenji huu. Ngurongo ashi swahili karotelewa. Huishamruko haji na rongo wa langi kutujo ila yanda hupi. Kutujo ila yanda hupi. Wala rongo wa langi kutujo ila yanda hupi. Wareng ngoishiyo wa komore majini wae warongo ulagi kutujwa zanda kwa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Namna mbiyeze kwa. Mungu santok enda la majini ya hedunia wai waja wafungwa huu. Awanda wala majini wai wa hedunia waja wafungwa huu. Harumwezi siwa. Eya parwawa na ngujo tapia kwa fiso kwa. Wala hajini harongwa shi Swahili. Wala hajini harongwa shi Somali. Wala hajini harongwa shi Arab. Wala hajini harongwa shi Hindi. Wala hajini kutujwa izu yama. Ushalangi langi difere brababababa. Ufikiri wala juhamu na ila langi ya rungwa. Na unisuelewezu ambaye wala bla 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 bla. Na ila langi. Na ila langi yanda. Na ila ya Rwanda. Na ila ya anda hu. Na ila ya Uganda. Na ila anda. Usa hivu rungwa langi. Iso. Izo mingwe ni mwezi pruevikawo. Mungu jifikiri uka. Yebati komori yezisiwa. Hukaza alama pia mungu tozi wona. Zahula mazetwa ni wafungwa. Ni mtu mesula imana. Atashefo senturi ninjiyo harimwe temu. Redunga ne sonti pia redunge sohaba wambwa tamimi dare. Redunga ne sina eri wasilo harimwezi siwa. Yaka uonanda jale nizo ya wona. Ne hadisi ya joka jambi mtume nezala wana. Rishie neze proefu mtume ya zamba. Nizo Ali ibn Abi Talib ya zamba. Nizo ema sohaba wa zamba. Ikarizi wono rijuoka shetwani. Rijuoka mnaharamu anda jale hasanguro. Attaché vos ceintures. Épisode spécial. Haïna toute ceinture natie. Et ya tia natie. Et ya partage na partage. Kado zinji na zinji. Et ya tu partage na partage. Baye boyingi sange juha. Fundi. Gam tiye ceinture ya hangu. Baze nongo kasti nyangu. Nardungane ne sohaba tamimi dare. Rahare jadungane ne sohaba nam nisame. Hawkazi alama za fumbulo. Hawkanda jale kangu jongazi joulawa. Komori sa zilawa eduni yangizo sha komori wasangoma premier. Rambilonga wajo ujama famana wai, komori ngari ziwonao. Ngawajo ujama waziri mwai, ngari ziwonao. Ngawajo uja yani rohombi, wa komori ngari ziwonao ze rohombi. Rambilonga wajo uja haina alama rambilwazo, ze rohombi, ze jao, ze haina nrongo ngari ziwonao. Haina alama rambilo kanga ze jo ulawana. Ikanda jale ngujo ngartingo ziwona komori. Wadilifunga ujo ulawa. Udhulumanga ujo henea. Mfinyonga ujo henea. Ngari ziwona ukomori watuduka mfinyo. Taila mfinyo yenea. Ulefiwe nea. Rambilo utabiyande wanaume wajo ujirenda wanawashe. Ngari ziwona ukomori nti ya kislam. Wanaume wajirende wanawashe. Ngari wana wanawashe wajirende wanaume. Ngari haina utabiyambi za fumbulu. Ukana ngazi jula iya. Ikanda jale ngujo. Risanga riziwona. Rambilo zero honga jutolo ha. Winji mariziwona okomor rambilwa zeroho al haraj al qatl al qatl qatl al nas al abriya ngwajodo uwo wandu zeroho zetolo ngariwona ozila ruhonga zetolwa rawadzadze ngoulwa wawo rawana rawatiti zila twabiyambi ufisidifu la uchafu haina rambiwa zokanga zejohu jangariziwona natsena komori zisazidzubu zitiyaganda wo amini furoha zila roho njema zilawa yemariziki yatrawa tabu zireme, maesha maziru, haina tabu zisa zireme, ngari wonao zila alama. Watu kufuwa Islamu ilini jusepo yingi, narambe inna lillahi wa inna ilaihi rajihun. Lewe inuri jugari hundu nrongo za satena. Nyoti pia mzidungunga mziwonao. Bofu, narudunge sohaba tamimi ni dari rende naye, asheraha.
lazimari le ani zendongora juga razonra leo. Eya mwando, rejuwa botasiri hunduse media pia nezinternet inga zitangazao, ya mwanamme ya depanse 40, ya zingarwa yuko moroni kule, ya hiba mna mwana wadweza ya rambio ya chawa, ya zingarwa, ni mna mwana huu. Iha kanza ya mviole ya lalenaye, iha kanza ende ya mtsinze ya towe fidia, iha kanza ende ya mtsinze ya renge mbumbu nenye, yende ya huze, Allahu Aala, mgunde uju. Iyo ya mwando rajuga leo wotasira ihunda, iho komori. Premier chose, rajuga leo wotasira ihunda, iho komori. Ndajale kati hule noroha. Tina ujuwa ninji yu harimweze khabari zata mimi dere. Enamna ya hundra. Ndajale nesheisiwa ya mwona. Ihondi kona mzone ndeleye. Neze pruefu za ukenduna ngendo ya hise. Tina ujuwa ninja yu. Rahare jalaani zenrongo za jiri komori usiku wa leo. Premier shows. Iwasulidara jo wanaziwa na nguahibu hao. Baade semeni ya biramna mwana wa senka, ya rengwa ya viole wa ya diwa na mo, na agori wono za sate na na za saya, baade semeni ya biramru mbaba wa karanta ya tindwasha hitwa hamambuzi, shapulo, rejuhale ori parisa mna mwana mtiti wa dweza, mna mwana mtiti wa dweza, wati mwana waka ungo juwa mba, mzata yafanya, umana koda honi. Kuna kamba kemna mwana rohangu tembeye, waka umana wadweza. Umna mwana mtiti wadweza, kajaka utembeye, wala indri. Nima sababu na mkarto wana, umana wadweza, kauro, kajaka uro. Mroto anja hahibie mwana haka zabu fuzijuu harambiyo, jindu kukuku, la karanta, lihibe mna mwana hadungo. Hazingarwa haparisiwa wakati unamfikiri ikakati o jandarmeringi hoprizo o wakati uno. Lewa yinu ihomoroni kule. Yavori wasuili zile za mazanda jale hasangucho. Wanatiti wandiso hibwa bufundi. Nguwa hibwa wakomo na wewu na mtana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimero dwe rijuha lewote na mwatu kufuri hundru. Majurnalisti wandiso tangaza. Yomoro ni kule leo. Rijuhale watu na rihundu video zilo YouTube na Facebook wandiso babu ha. Zamrulo na karanseta. Ya laharumu mjimtuku fuwawela ya mitami huli. Na kabati mjiwa ruma mru. Auke mjimwa tabi hawe zejirio. Kabati mjiwa dojiri wa wajirembiho mjini wa tabi hawe. Showa nruwanu wa depanseze limiti wafagyozi tenguazi. Rijugale watena riwono video harimwe YouTube neze Facebook neze publikasyo ya mrulo na karanseta maharbaini na saba ya mbilokana haviole halizio emwana hahe ya mzaya ampersoni wawita. Fundire jezari shien, rehabis. Mbabe wa karanseta. Rijuhari hunduza vide wa izo zandi sopibiliwa. Ya mru mbaba. Ya laho mjini wela mitamihuli. Ikao, juuzirishi ya zajiri nzawuz. Juuzirishi ya zajiri mjifulani. Juzirishi ya zajiri bambajan, juzirishi ya zajiri, ngarisha de miji, miji kaliti. Kabati mji, wajuhanza, wajiritobi ya mbiha mandazini. Kabati mji, wajuhanza, wafanyi watobi ya mbiha mandazini. Ye miji mkwa tabi hao, jena mnasonti piyari tabi hao. Omji wawele kwa jajiri wanezajiri. Omji wanzawuze kwa jajibiwa. Omji wa membu ajuu kwa jajibiwa. Omji wa bamba jani kwa jajibiwa. Omji wa hale nje kwa jajibiwa. Yemiji pia. Kabati mji wajibwa na tobiya mbiha mandazimu. Yemiji nge tabiha. Yedebayi saidepanze. Ndajale hasanguro hobo watukufu. Kwamba jebo fundi. Mrumme mkomori. Iwasuli deraja. Na watena tisha ila video ya kaupibili wano wanru tena.
yauka waka mnanka butena hoda honi mnamu anamtiti tena ya zalwani mdumruaji tena ya koda honi mtiti hawa haka anza tena ya mviole ya mrenge ya lalenaye shemo otoha haraya yedebayi heya italefijo shewa hage hamrenge wa wita ngabu wamba unge na diza ngabu wamba unge na wita kabati tafauti reka wita reka diza ngabu wamba uka haka na diza wasamba kana wita harenge mwana hamviole harimaze video raziwa na neze pibilika su emwana hake nge traumatize nge hamamba adaba katujo izo wanru wambao harende hamamba adaba katujo izo ya mbao retraumatize ya rengwa ni mbaba hae izo ndizo raju hara hundaze video su kwa leo zisiriki leo imnamana nge traumatize katujo ngo mboje nge hamamba adaba mbagala gala we mlaulia katujo izo ya kwambi yao. Ikangu hurongozo, kutuele wangu nzo ya kwambi yeje. Hawukana, yotzi nyangu, mwana wawita. Hawudiza, huu na mbaba ya mzaya, ya mtole ye zenguo. Huu na mbaba ya mzaya. Fundi, huu na mbaba ya mzaya. Papa, wi. Papa, wi. Ya mtole zenguo zikwasa papa ya mlaze bonti olala ya towe ya shetani najis najis ya towe ya shetani najis ya towe ya shetani najis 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 ya kaze emwana hahe wawita ya mnambuwe, ya menge, ya mtambaze mwana, ya vierji ya he mwana ya zaya, ya itowe. Imagine mwana, ya souffrance, de souffrance, de souffrance. Imagine ya souffrance, imagine ya souffrance, zahe ze douleur. Zahe mna mwana wawita diza ya kaushemez. Yebuwe mato yangalia seki. Se mon père. Seki. Se mon père. Normali ya traumatize. Se normali ya menyehe akili. Se normali ya menyehe akili. Se normali ya kilitra. Ya kegala gala. Yebuwe mato ya hunda kawain baba angude unifanyo za tabia zini. Na mwana mtiti. Mwokweka uo moto mwana mewadiza hamanda ya hato jo. Shemeza ya koze. Na moto waluita. Ika uo moto wadiza na kotorza rams. Hato jo shemeze mna mwana ya koze. Ika uo moto wadiza na onza hamanda ya hato jo koze. Fatuze mrumbaba wakamili wakaranseta. Sompe. Propre. Propre pe. ماذا يحدث؟ ماذا يحدث؟ ماذا يحدث؟ ما هذا؟ ما هذا يا مسلمون؟ ما الذي جرى؟ ما الذي جرى؟ ما الذي جرى؟ سبحان الملك سبحان الملك سبحان القدوس فوندي نرجو سيب وينجي Rilawe, sha, ihadisika itinyangu. Ekai wasuli darajava, hakabatu aminifu ya mwana, hausoni mwawandu, hata hausoni mwambaba waye komori. Yani, savediri konfiansi de mzadzebehi. Ya wonda ajala sata zenka bongu dzugu. Yede na namambia nuka ebe zisi wanda ajale ya fungwa. Ya milongu joka uroha. Ebe izo tinde zisi waza komori. Ebe izo tinde zisi waza komori tinduho ya fungwa. Ngeyaji ya rohe yende ya ndiseze Asfahani za Ira na Iraki na Arabuni. Wajenda ndise hazi iho. Ebe kaja fungwa harimwe zisi waza komori.
yebanda jalika jandi sobege mavushi ekanda raja iwosuluka mrodo ambange muharane ne mavioleur mrodo ambange muhar no wa violo wan mrajamba mrumshangu tuloshononde ne mrumma mwisheza jiri mriya tuloshononde ne mrumme mrajamba bamuka tusubutula le mrumati jata mrushononde ba ai ija tena abaho wanangu wa viole wao wanawashi ije iwaswili hato wana umeba watoto wanao na mwanamme wa onza mwishia harengwa viole wani mwanamme kaitsi na kamwanamsho mwanamme pia ngwa viole wao iwaswili basa mramba haina mruna garde mwanoda ho mrarda garde yeyaze mwanarda renga viole bofu yabuga toka utanada bofu Eya bo garjo kauta dada hubi komor bofundi. Renga mana ugarda tigarda. Haviole wode honi tena nimbaba. Namgardo wane shene tigarda. Irifanya, irenenda. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. La ilaha illa Allah. Haunji ukharimase khabari ridungane ne sohaba wambwa tamimi ni darei. Nezisi wa yagenda ya wonanda jale. Rahane janji ya ye kiswayora wonaze khabari. Ili nje ni muziseni ekamwisha ye kisonro. Nje mnambie. Enga mvoteo ukayezisi wanda jale ya fungwa. Nga mvoteo kawa yuko komori au kamtuvote. Na mwishiengu yuzono mambia wani ranzi ya hadithi loha rimwe Bukhari. Ayri muslim. Rawahu muslim. Inu hadithi sahih. Yirengwa ni imamu muslim. Na mwishiengu zenrunguwo. No mahala ndajale ya wonega wakati wa mtume. Ema sohaba wakawuja wambi ya mtume. Mwishiengu ya kiswa. Alafumu ni kerepons. Nyonzi pia gamjou njibu arumaze komanteri. Neze jiemu mnijibu kabofu. Ngamvoti 100% ukandajale hafungwa mwezi siwa za Komori. Haunga mvoti 100% au 80% au 60% wende ujue namna ujoka uvoti. Rahane jajo harimwe kiswa na mnisami gini vumbwe hadithi tainu ranzi. Mnisami gini mvumbule ni hadithi tainu ya mtume. Hezi tendo zijiri yozinu. Hezi habari zijiri yozinu buwatu kufuna mnisami hii. Ni muzisami hadithi tainu ya mtume ranzi. Yala wanana sahaba wambu Abi Umama. An Abi Umama. Radiyallahu anhu. Abi Umama. Ngurambi yukana kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam harongo zema sahaba hamba ukana. Kaifa bikum. Kaifa antum. Iza toga shababukum. Wafasadat nisaukum. كيف أنتم كيف أنتم إذا بغى شبابكم وفسدت نساؤكم قالوا أوكائن ذلك يا رسول الله قال وأشد من ذلك سيكون متوم محمد صلى الله عليه وسلم أسرم بير محدث متوم قرم بيوهر محدث هاوزي سيما صحابا قوام بيو كيف أنتم Enga mjou kayaje. Kaifa antum. Mtu kayajeje. Wanadam. Nyingi wa Islam. Mtu mengufumbwa wa Islam. Kaifa antum. Mtu kayajeje wa Islam. Ha? Iza toga shababukum. Eka e majweni wahanyu o wana mashababi majweni wahanyu mawazaya. Toga. Wapote ya wadungu tobiambi. De mashababi majweni. Wahanyu ni wa Islamu mawazaya. Eka wadungu tobi ya mbitoga. Wapote ya wadungumi. Wadungu bange. Na mvinyo. Na witi. Na uruahito. Na tobi ya mbi. Na uchafu. Wafasadat nisa ukum. Owanashe wahanyu. Wanruashe. Owanahanyu wanawashe. Wamenyeha. Wadungu tobi ya mbi za uchafu na uzina. Na utobi ya mbi za tulezi mumriya zifanyi. Owanashe wahanyu. Wadzadza hanyu. Owana hanyu wanawashe mwaza yao. Eka wandiso. Dunga tobi ya mbiza majabu mriya shanga yao. Mtume nguzi sema sahaba. Kalu awaka inu nthalika ya Rasulallah. Ima sahaba wa uzisa mtume. Eizo ngazi joka ujiri. Awaka inu nthalika ya Rasulallah.
Tonguma uri nezo tojiri. Wana watu majwe ni wa islamu rawadza. Watodunga watuangamia. Wadunge bange na ulefi na tabiambi na uwahitwa na utowa na... Wanashe wa hatu wazadze, wanashe wa hatu wadunge tabiambi za uchafu na nje. Kale lhabibu, mtume hamba, wa ashabdu mendhali kasa yakuni. Ngabozjuka plus kesa. Ngabonziro rahanizo. Vwadir plus kesa. Vwantungu ito kama ngavu rahanazizo na mambia nirizo. Kale, mtume ngwamu. كيف أنتم متوكا يا جيجي إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر غمجوكا جي إكاوا جواكاتي نيو إسلام كمتو هرازا زنبي كمتو أمرشان جيما إما صحابة وزيس أو كائن ذلك جيجو هوجا Wajuja wakato wa islamu kwa na usubuti wa mbezenu kazarengo. Kwa na usubuti wa harazi. Woto daaza. Mafundi wa daaza. Wala wazijua. Wajuja wakato wa bibi wa ziharazi kwa na uziharazi. Woto daaza. Wadaaza. Wabibi wa harazi zembi kwa na uziharazi. Woto daaza. Wala mafundi wa bibi wa gime wala ani. Zeto biyambi, no chance. Woto daza wakafilihana za rongo za batani. Wakafilihana rongo za siyasa. Olange parti fulani, no wanangwa fao. Olangu sifu prezida, no wanangwa viole wao. Olangu sifu ministri, no wanrungwa ulo wao ze roho ze tolo. Kwa natoka uharaza za mbizila. Kaifa antum! Gamjokaje